Kiongozi wenu miaka tatu mwende retreat, mwende seminar, mkafanya, mkarudi workshop. Sasa mngeshindana sisi namna gani? Sisi tulijipanga mapema. Sasa mnataka kwenda kisaini na nini mapema? Situngojee tena kuchaguliwa 2022 na mkikaa kile mnakaa tena, shauri yenu mambo italeta tena huko mbele. Aha, Uhuru Kenyatta ulikuwa na yapi? Wengi wananishtumu, mara ulifanya nini kuongea na rais? Niseme Raila ni ndugu yangu na niko na haja na yule ambaye haja yake ni kuona taifa letu likisonga mbele. Sinaona wewe jamani. Na unajua ndugu yangu hata babu huyo ni ndugu yangu, si ndugu yangu. Na hata umejua kila weekend huyu kijana Ruto anakuwa kitakataa, kitakataa kila baada. Kwa kupitia hizi machorochoro akiona kuna mwambie. Sinaona wewe jamani. Wakati anasema tu aje sasa ndio kazi. Aha. Raila ulikuwa na yapi? Nakumbuka wakati nilikuwa na Uhuru Kenyatta kwenye mchezo. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Tangu na ulikuwa na yapi? If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be messy, it will be unhelpful, and it will have casualties. Mr. Speaker, nobody has a right to play against Ben Mapat. Let them be frontal and we'll fight mono for mono. We will give them a small measure of calculation to see. Ulikuwa na yapi ya kusema? Wakaanza kusema Kalonzo yeye pure kabisa. Lakini nikasema the type of dialogue she be holding it will be like the Somali type of dialogue. Aha. Joe ulikuwa na yapi? Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Nandi, shida zenu si tofauti na watu wa Mombasa. Kwa sababu hii serikali imetufanya kama maskini. Lakini sisi Waswahili ndio tusamee tukisema. Waswahili sisi tunasema mwizi hawezi kuwa majina mawili. Mwizi ni nini? Mwizi. Mwizi ni nini? Mwizi. Lakini sisi tulisema hata sasa hivi umeona handshake imekuja. Wacha tuendelee na handshake mpaka mashinani. Lakini mimi kama Joe, mimi siogopi mtu. Mimi naheshimu Mwenyezi Mungu pekee yake. Aha.